Nji yetu tuko na changamoto kubwa sana. Na mimi nashukuru Gen Z mpo? Gen Z nyinyi mmedhihirisha wazi ya kwamba you are doing proper oversight. Na jana tumekuwa na mkutano na kinara wetu wa Azimio Raila Amolo Odinga, na tukakubaliana ya kwamba ni vema wananchi wote wapatie viongozi ambao wamechaguliwa nafasi, ili Raila aongeze timu ambayo itaongea na rais kuleta amani nchi yetu. Shina bwene, lazima tuwe na amani hapa. Gen Z's, tumewasikia, you have very genuine concerns about the leadership of this country na vile mambo inaendelea. Ndiposa Raila amesema it is time kuwa na maongezi ambayo itahusisha watu wengi, sio viongozi wa siasa peke yake. The dialogue ambayo tunataka ni dialogue ambayo inahusisha kila mtu. We need religious leaders pale, all the civil society activists, Gen Z's, ngawaje mko partyless, leaderless, tribeless. Lakini tunatambua Gen Z's wako na sauti, so we must give them an opportunity. Ili tutakapo tafuta suluhisho ya kuleta amani katika nchi yetu, we should not ignore the millennials na Gen Z's. So msimamo wetu, we need dialogue that is people-centered, upon a dialogue ya watu wachache.